Kiswahili mbegu nu karkara biskiti fena el fena elite diano mene biskiti fena ansema biskiti tutaka man feta ela ela kisima kisima feta man tunataka inshallah kisima siapata kisima hiki hapa hiki kisima hii bas بس انشاءالله امين صوت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وبعد tumefika katika kijiji hiki cha Danisa shuleni tuliingia katika kijiji cha Danisa A na Danisa B na tukaweza kuchimba visima katika maeneo mawili kama hayo lakini leo tumefika katika eneo hili ambalo ni karibu na maeneo hayo mawili hapa kunaitwa Danisa shuleni na tumefika hapa kwa minajili ya mradi ule ule wa kuchimba kisima na kisima hiki kimesimamiwa na kikundi cha kina mama kutoka Canada kinachoongozwa na Zainab Albeit na Amana ya kikundi hiki imefika kwetu sisi kupitia mama yetu ambaye tuwasiliana na yeye mara kwa mara na alhamdulillah hivi sasa ndio tumeweza kuifikisha amana kama hii tukiambia kikundi kama hiki Mwenyezi Mungu awabarik Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa motisha ya kuweza kuinua jamii kupitia miradi mbalimbali mmoja wapo ikiwa ni mradi wa uchimbaji wa kisima na mradi huu katika kikundi chao utakuwa ni mradi wa 11 ama sisi utakuwa ni mradi wa 21 AQ with youth kuanzia tuanze miradi hii katika eneo la Tana River utakuwa ni mradi huu wa 21 lakini kikundi hiki cha Canada kinachoongozwa na Zainab Albeit utakuwa ni mradi wa 11 Mwenyezi Mungu awahifadhi Mwenyezi Mungu awabarik Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na masikizano na pia tufurahi mkiungana na sisi katika kuijenga jamii. Nataka toa shukrani kubwa kwa madada zetu ambao kwa Canada ambao wasimama na sisi Al-Khairat Group. Alhamdulillah hiki ni kisima cha tatu anafanya na sisi. Alhamdulillah na wallahi sasa tuto watakutumika kwenu. Mkitutumia inshallah tazidi kuwasaidia watu wa Tana River ni wahitaji. Ni watu wana shida kubwa sana. Kama jana sisi tulishinda na mvua Mombasa. Leo huku kuanzia jana, kuanzia mwezi mzima huku hakujanyesha kabisa. Nimekosea kusema hivyo? Kwa hivyo ni watu wana ukame wa maji. Kwa hivyo wanahitaji mambo haya na inshallah sisi tazidi kuwafikia anavyosema Ustaz Hussein kuwa Abu Shurem ni mwenye kuingia kwenye misitu na hii ndo kazi anaofanya. Yeye ndo yatuleta huku Ustaz Hussein, alhamdulillah tuafika, tuaje tuwawekea maji, wana vijiji wanafurahi, wanatumia kazi zao. Kwa hivyo inshallah na nyinyi pia Mwenyezi Mungu hawati, yawalipa kwa zile udhamini wenu. Mwenyezi Mungu yawalipa, inshallah ataondolea dhiki zenu, inshallah ataondolea shida zenu, inshallah atawakaribishia yenye kheri na nyinyi inshallah. Na pia naendelea kukirai kikundi chetu hiki cha Ahawati na vikundi vingine vya Ahawati ambavyo vimeungana na sisi kufanya hii miradi. Naendelea kuwarai muendelee kuwa pamoja na sisi ili tuweze kuisukuma mbele miradi yetu kama hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kutoka safari kuja kuwatembelea ndugu zetu wa maeneo haya. Inshallah amana dhamana nimeshapokea inshallah kama kawaida tutawafanyia kazi yenu inshallah msiwe na wasiwasi maadamu tuko na Abu Shurem inshallah taala kwa amechaguliwa na Allah hakuna alomchagua Abu Shurem isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake
ndio amemchagua Abu Shurem kutufanyia shughuli zetu zote. Akae na mabunda mapesa, lakini yeye yualala na njaa kwa sababu ni dhamana, amana anataka kuifikisha kwa wenyewe. Inshallah tumuombe Mungu ndugu yangu Abu Shurem inshallah. Na pia napenda niwafahamishe watazamaji wapendwa ya kwamba mkisikia kuwa Abu Shurem anapasua msitu, basi mjue kuna watu ambao kwamba wako nyuma yangu ambao ndio tuandamana nao na ndio tunaoshikana mikono ili kuweza kupasua huo msitu. Mmoja wapo ikiwa ni Abdul Qadir na mwingine ikiwa mara nyingi huwa nyuma ya kamera bwana Abed Farid. Kwa hivyo sisi ni timu ambayo kwamba tumeamua kuingia mahali kokote. Bora tutujue kuna shida ya maji, kuna shida labda changamoto ya madrasa, misikiti, sisi tuko tayari kufika katika maeneo kama hayo. Mwenyezi Mungu pia atupe masikizano kikundi chetu kama hiki pamoja na timu nzima ya AQ with Youth ikiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi ambaye yeye mara nyingi hakuna sisi, sikuwa hapendi kuona sisi, bali shughuli ni nyingi kama ninavyowaambia na shughuli zenyewe ni za kidawa. Hivi ninavyowaambia hivi sasa yuko Tanzania. Na yuko Tanzania kwa kazi hizi hizi za kidawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe nguvu na masikizano timu yetu yote ya AQ with Youth ili tuweze kuendelea kuijenga jamii. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni mzee mtaa. Asanteni sana. Sisi hapa hakuna maji. Nashukuru. Asanteni. Shukrani. Haya, tumeshukuru. Asanteni sana. Tumepata kisima, tumepata maji. Kuna shida ya maji. Asanteni sana, tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu abariki mwezi wa Ramadhani. To get more videos of Abu Shurem, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.